عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكل أتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت الأعلام الغيوب نويت التعلم وتعليم وتذكر تذكير والنفع الانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Maida, aya ya 100, aya 67, aya 67. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbika, wa illam taf'al fama ballaghta risalatahu, wallahu ya'simuka minan nasi. Inna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Nafikini ndo wapo, eh? Ya ayuhal rasul, ewe mtume, mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eh? Balighi jamia ma unzila ilaika, fikilisha yote ambayo unzila ilaika, yameteremshwa kwako, mirabbika kutoka kwa bwana wako. Wala taktum shay'an minhu, wala usifiche kitu katika hawa ambao umetumwa kuyafikisha. Haufan antanala bimakuruh, kwa kuogopea kupata makuruh. Hapana, fikisha hivyo hivyo pamoja na tabu na usumbufu unaopata. Sawa. Ya ayuhar rasul, ewe mtume, balighi jamia ma unzila ilaika min rabbika, fikisha yote ambayo unzila yameteremshwa ilaika kwako mirabbika kutoka kwa bwana wako. Wala taktum shay'an minhu, wala usifiche kitu chochote katika hiyo Qur'ani au sheria. Khaufan, kwa kuogopea. Antana alabi makuruh, kupata makuruh. Wa ila mtafal, endapo hautafanya hivyo. Fama ballahte, kwa bado haujafikilisha risalatahu, ujumbe wa Mungu, itakuwa bado hujafikisha amri ya Mungu, ujumbe wa Mungu uliopewa. Wa ila mtafal, ai lam tuballighi jamia ma unzila ilaika, endapo Muhammad, lam tuballighi, hautafikilisha jamia ama yote ambayo unzila ilaika yameteremshwa kwako. Fama ballaghta risalatahu, itakuwa bado haujafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, bil ifuradi risalatahu, wal jamui pia inakwenda, li anna iktimana ba'dhiha, kwa kwamba kuficha baadhi yake kaktimani kulliha, ni kama kuficha yote. Fama ballaghta risalatahu, itakuwa bado haujafikisha ujumbe wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliokutuma. Bil ifuradi, katamka kwa mufrad, lakini wal jamui pia inaingia, li anna kitimana baadhiha, kwa kwamba kuficha baadhi ya hiyo risal, umeelewa, kakitimani kulliha, ni kama kuficha ujumbe wote. Twaelewana lakini? Wallahu yasimuka minan nasi, na Mwenyezi Mungu atakuafidhi na watu, anyaktuluka, melo mzuri, kwa kukua. Inasemekana wakati mwanzo wa mtume kufika Madina, ilikuwa wakimlinda maswahaba. Siku moja mtume amelala, ilivyoanza maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na mapenzi na mtume kiasi ambacho wakati wote akili zao ziko kwa mtume. Saad bin Waqas na mwenzake Udhaifa bin Yamani, kila mmoja kama kuota, kama hisia zikamjia kwamba mtume huko hana hali nzuri, umeelewa. Wakatoka majumbani kwao, wakaenda paka kwa mtume. So afika kule, wasimuamshe. Hasa Saadi alipofika, asimuamshe. Yeye akanyumba nyumba. Sasa ule urandaji randaji wa silaha ule, saa ingine una kama sauti. Na mtume naye mashallah ni amiri jeshi, akasikia mwana kama kuna mtu ana silaha hapa. Maelewa? Sasa nini? Sasa ni mimi, Saadi bin Abi Waqas. Mwana saizi nini? Sasa mimi nimekuja kukulinda. Akili yangu imenituma tu kwamba mtume hayuko katika hali ya amani, nije nikulinde.
Mtume akamwombea Mungu, ambia sawa, inshallah, endelea na kazi yako. Mara atokea Udhaifa bin Uliamani, naye ana maneno hayo hayo, basi anyi lindeni, mi ndalala sasa. Mtume akaenda kalala usingizi wake, umeelewa? Lakini baadaye ilishuka haya, ifakada asamani ya Allahu, akawaambia ondokeni, msilinde tena, ameshanilinda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu Mtume, ah, wasipate tabu hao. Mimi nina jeshi la malaika 70,000 wa kulinda wewe kila ulipo. Wewe hulindwi, na kulinda mimi Mwenyewe Mungu kupitia malaika. Usiwe na wasiwasi. Wala kwamba kuanzia sasa hivi msinilinde tena, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kumbe ameshanilinda. Ndio story hii, eh? Wallahu yasimuka minan nasi, usiogope. Mungu anakulinda na watu, anyaktuluka, hawataweza kukuao. Wakana sallallahu alaihi wasallam, sawa, yuhurasu, akilindwa, hata nazalat, mpaka ikashuka, fakala, inswarifu, nendeni zenuni, fakada asamani Allahu, amenishani linda, ameshani afidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rawahu al-Hakim. Twaelewana lakini. Kwa hiyo ndio Mtume Muhammad alivyokuwa na Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Aka Mwenyezi Mungu hata waongoza watu makafiri hata siku moja. Tunaendelea aya nyingine. Kul ya ahla al-kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injil wama unzila ilaykum min rabbikum wala zidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'sa 'ala al-qaumi al-kafirin. Sawa, kul, sema Muhammad, ya ahla al-kitabi, enyi ahla al-kitabi, mayahudi na manaswara, lastum 'ala shay'in, nyinyi hampo juu ya kitu chochote, minadini katika dini, sawa, muta'addibe, ambacho mnakipetuka, hata tukimu taurata, mpaka muisimamishe vizuri taurati, muitumie taurati wal injil, wa ma unzila ilaykum, na kila ambalo limeteremshwa kwenu nyinyi min rabbikum, kutoa kwa bwana wenu, bi antamalu bima fiha, mtumia iliyomo ndani ya taurati na injili, bima fiha, eh? Wa minhu, miongoni mwa kufanya hivyo, al-imanu bi, ni kuniamini mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kama utaitumia kweli injili na taurati, lazima utamwamini Mtume Muhammad, sifa zake kule ziko, habari zake kule zipo, umeelewa? Inabidi lazima umwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja, eh? Bi antamalu bima fihi, na kuni kutumia yaliomo ndani ya taurati na injili, umeelewa? Wa minhu, katika kuitumia taurati na injili, al-imanu bi, ni kuniamini mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eh? Mwenyezi Mungu azikumwambia Mtume Muhammad, wala azidana kathira min, na watazidi, wala usishangae, watazidi wengi minuhum, miongoni mwa wao Mayahudi na Manaswara, ma lile ambalo unzila ilaika, kwa hilo ambalo limeteremshwa kwako mirabbika minal Qur'ani, miongoni mwa Qur'ani, watazidi tuhuyanan wa kufra, upotevu na kukafiri. Kwa nini? Likufurihim bi, kwa vile kuipinga kwa wao Qur'ani, utazidi wa ukafiri kwa wao, eh? Na kupotea, eh? Fala ta'sa, lakini ya Muhammad, la tahzani, usuhuzunike, ala al-qaumil kafirin, juu ya watu makafiri, wasikuhuzunisha, waache, umeelewa? Wala fala ta'sa, fala ta'sa, fala tahzani, usuhuzunike ala al-qaumil kafirin. Sawa, ila yu'minu bika, endapo hawatokuamini, usihuzunike, waache tu, umeelewa? Sawa, aila tatahim bihim, usiwatuhumu, la tatahim bihim, usiwatuhumu au usishughulike nao, achana nao tu hao. Tuko pamoja, eh? Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila swaliha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ni sawa, eh? Tunaendelea. Inna alladhina amanu, akawale ambao wameamini, walladhina hadu, na wale ambao ni Mayahudi, humul Yahud, ni mubtadaun, waswabiun, na hao swabiuna, meelewa, firkatu ni kikundi, minuhu miongoni mwao, wanaswara na manaswara, sawa, wayubidalu minal mubtada, hubadilishwa, iyo naswara, etuwa kule kule, hadu, meelewa,
kutoka kule kule kwenye mubtada, maelewa badali hiyo eh? Man amana minhum, walioamini miongoni mwao, wakamwamini billahi wal yawmil akhir, wa amila swaliha, wakatenda njema, wakatenda mambo mema eh? Hao fala khaufun alaihim, apana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hao hawatahuzunika siku ya kiyama fil akhira eh? Khabarul mubtada hiyo eh? Wadalu ala khabar, lenye kudulisha kwamba hii ni habari, habari wadalu ala khabar eh? Lenye kudulisha ala khabari inna, ni ile juu ya habari inna, inna alladhina amanu, maelewa eh? Wadalu lenye kudulisha ala khabari inna, ndo lenye kudulisha juu ya habari ya inna eh? Lakad akhadhna mithaka, au ni ya nyingine eh? Lakad akhadhna mithaka bani Israil wa arsalna ilayhim rusula kullama ja'ahum rasulu bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaktuluna. Asema lakad akhadhna mithaq, hakika tulichukua kiaga. Lakad akhadhna mithaka, hakika tulichukua kiaga bani Israil, kwa bani Israil, alal imani billahi wa rusulihi, juu ya kumwamini mtume na mitume wake. Ile ya mwalimu Rajabu ile, wa rusulihi, na mitume wake ndio hao hapo eh? Sawa. Wa arsalna ilaihim rusula, tukapeleka kwa wao mitume. Kula maja ahum rasulun minhum, kila akiwajilia mtume kutoa kwa wao, bima kwa lile ambao, la tahawa anfusahum, halizipendi nafsi zao, halilitamani nafsi zao jambo hilo, manelewa lakini, minal haki, miongoni mwa haki, kadhabuhu, wanamkadhibisha mtume, na paka wanamuua. Warsalna ilaihim rusula, tulipeleka kwa wao mitume bani Israili. Kula majaahum, kila akiwajilia wao rasulu minu, mtume, tena ndugu yao, makabila yao, bima kwa jambo ambalo la dini, la tahawa anfusu, hailipendi nafsi zao, minal haki, kadhabuhu, wanamkadhibisha eh? Farika minuhum, kundi miongoni mwa mitume, sawa, kundi miongoni mwa mitume, kadhabu, waliwakadhibisha. Wafarika minuhum, na kundi miongoni mwa mitume, katalu, waliwaua, yaktuluna, waliwaua eh? Yaktuluna ni finu mudhari, lakini ni habari iliyopita, yaktuluna, wanawaua, manaelewa lakini. Farika minuhum kathabu, kundi katika mitume, miongoni mwa mitume kathabu, waliwakathibisha wakawapinga. Wafarika minuhum, na kundi miongoni mwa mitume, ya kutuluna mkawa wanawaua, kazi yao niyo, wanawaua, ka Zakaria wa Yahya, kama walivyomuua Zakaria na Yahya. Bani Israeli ni wanyama shekhe, hawa wametajwa wili, lakini ni mitume chungu nzima. Kwanza hakuna Waarabu walitoa mitume wengi kama Bani Israeli. Hakuna kabila hilo kama Bani Israili, likuwa na mitume wengi, na ndio waliotoa mitume wengi kuliko makabila yote, lakini ndio waliowaua wengi pia nao, chinja chinja hivi hivi tu, mnaelewa. Lakini watabiri bihi, na kuelezewa kwa fiili mudhari hiyo ya kutuluna, duna katalu, pasi na kutotumia katalu, mali kwa nzuri, wafarika ni katalu, ilikuwa ndio nzuri eh? Asema kabla sime kwenye kunini, kwenye kukadhibisha walivyosema kadhabu, na huku kwasemeje katalu. Farika minhum kadhabu, wakumbuka hapo nyuma nasema wa farika minhum katalu, lakini akaelezea yaqtulun, asema watabiru bihi, na kuelezea kutumia tamko la mudhari duna katalu, hikaya lil hali almadhiya, hiyo ni hikaya, maelezo zuri, ni story, kuelezea hali iliyopita, maelewa, hali ya kuwa mnawaua, hali ya kuwa wanawaua, yaktulun, hali ya kuwa wanawaua. Maana fiil mudhari ina sharti zake zikitimia nayo inafasika kama vile hali, maelewa, yaktuluna, hali ya kuwa wanawaua, manaelewa. Lakini lilfasilati, kutoka na fasil iliyotokea kati yake na nini, fasil yenye wafarikan, hiyo ndio ileta hiyo fasil kwenye ukadhabu, kutufishwa huko kukazaa hiyo ya kutuluna, mwanaelewa. Lakini wahasibu, eti wakadhania, dhanu wakadhania, ala takunu fitnatun, kwamba hakutokuwa na mtihani wowote, Mungu ataacha hivi hivi tu kuwaua mitume, hakuna jambo, mwanaelewa. Lakini wahasibu, dhanu wakadhania, ala takunu birafi bi an mukhaffafa, hiyo anni mukhaffafa, ala takunu, kuna ani hapo, umeelewa, wanasbi, na kunasibisha, fa yanasibatun, iyo an itakuwa ni yenye kunasibisha, ai
wakadhania antaka alla takunu takama, hakutatuka kwa kuwaua mitume fitna tunu. Walimu mepelewa po, lakini haitotuka fitna, wanasema adhabu bihim, haitawashukia adhabu wao, ala takidhibi rusul wakatilihim, jiwa kuwa wakathibisha mitume na kuwaua, wakadhania hivyo wenyewe. Fahamu wakawaviziwi anilhaki, wakawavipofu. Fahamu wakawavipofu anilhaki, ya kutoiona haki wakaifuata. Falam yubsiruhu, hawakuiona haki wakaifuata. Fahamu anilhaki, wakawavipofu na kutoiona haki. Falam yubsiruhu, hawakuiona haki. Waswamu wakawaviziwi anistimaihi, wakaacha kuisikia nini haki. Masikio hayasikii, yananzibo. Sawa jamani. Kuma taba Allahu alayhim, kisha Mwenyezi Mungu akawakubalia toba zao. Lama tabu, zamani walipotubia, kuna wengine walitubia maskini. Thuma taba Allahu alayhim, kisha Mwenyezi Mungu akawakubalia toba. Lama tabu, zamani walipotubia. Thuma amu waswamu, kisha wakawavipofu tena, waswamu wakawaviziwi tena. Thani ya mara pili, kathiru minuhu, wengi miongoni mwa wao. Wanaelewa lakini. Thumamu, kesho wakawa vipofu tena, wasamu wakawa viziwi tena. Thani ya mara pili, kathiru minuhu, wengi miongoni mwao. Sawa, badalu minalwamiri, iyo minuhum ni badalu ya lwamiri kwenye hizo fiili, amu waswamu. Wanaelewa? Allahu basiru bima ya amalun, na Mwenyezi Mungu ni muoni, anayaona bima kwa wale ambao ya amaluna wanayatenda. Fayujazihim bih, atakuja kuwalipa insha Allah. Tuwaelewana walimu? Thumma amu, kisha wakawa vipofu, waswamu wakawa vizi. Thanian, kwa mara pili, kathiru minuhum, wengi miongoni mwa wao. Iyo minuhum, badalu minalwamiri, ni badali kutoa kwenye lwamiri ile amu waswamu. Wallahu ya basiru bima ya amalun, na Mwenyezi Mungu ni muoni kwa wale ambao wanayatenda. Fayujazihim bih, atawalipa kwayo. Dhahire. Lakad kafara alladhina kalu inna Allaha wal masih ibn Maryam wa kala al masih ya bani Israil ibudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu alayhi al janna wa mawahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min answar. Sawa. Lakad kafara alladhina kalu, hakika wamekufuru wale ambao walisema inna Allaha ka Mwenyezi huwa al-Masihu, ndio huyo Isa bin Maryam. Sabaka mithlahu, umetangulia mfano wake kunyuma. Sabaka mithlu ha umetangulia aya mfano wa huu wa hii eh. Wakala lahum, akasema Mwenyezi Mungu kuambia al-Masihu ya bani Israil, akasema wa Isa, kala lahumul Masihu, akasema Nabiullahi Isa kuambia Mayahudi ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, msijitatize. Ubudullaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Rabbi wa rabbakum, aliye bwana wangu mimi na bwana wenu nyinyi. Acheni kujitatiza mkanifahamu mimi ni Mungu, waongo nyinyi. Fa inni abdun walastu bi ilahi, hakika mimi ni mja. Melozu walastu bi ilahi, mimi si Mungu. Hebu tumwabuduni Mungu aliyeniumba mimi na nyinyi, acheni kutatiza. Innahu man yushriku billahi, aikaombwa alivyo, yoyote ambaye yushiriku billahi, atamshirikisha Mwenyezi Mungu fili ibada tuwa ghairihi, katika ibada na isuwe kwa ibada, fakad harama Allahu alayhi aljanna, hakika ameiharamisha Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo mwenye kumshirikisha Mungu katika ibada na mtu mwingine na kitu chengine. Fakad harama Allahu alayhi, hakika ameiharamisha Mwenyezi Mungu juu ya mtu huyo aljanna, tapepo. Manaelewa lakini? Shiriki hizi jamani, tuangalieni sana, tuweni waangalifu. Innahu man yushriku billah, akaombwa alivyo, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu fi ibada, katika ibada, sawa, fi ibada taghairihi, ndio eh, katika ibada ya kuabudu kitu chengine, sawa, fakad harama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia mtu huyo pepo. Tuelewana lakini eh? Manahu an yadkhulaha, amemzuilia Mwenyezi Mungu anyadkhulaha, kutoingia mtu hataingia peponi. Wa mawahu nar, na mashukio yake, sehemu yake atakaoshukia yeye ni motoni. Sawa.
wama lidhalimina min answari, hiyo min ni zaid, wama lidhalimin, na hawana madhalimu ansari mnusuru wa kuwanusuru, yamnaunahum atakewanusuru wao, min adhabillah na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hawana. Twende nalipa jana, jana sasa tukusoma kwao ni nyinyi samtanaambia mimi nda zangu tu. Laqad kafara alladhina kalu, akika walikufuru wale ambao walisema inna allaha thalithu thalathatin wa ma min ilahin illa ilahun wahidu wa ilam yatahu amma yakulun wa ilam yantahu amma yakulun la yamassanna alladhina kafaru la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Sawa, tunaendelea. Laqad kafara, kadi yatahakika, hakika walikufuru alladhina qalu, wale ambao walisubutu kusema inna allaha thalithu, hakika Mwenyezi Mungu ni watatu, aliha waungu watatu, thalathat waungu watatu, ahaduha mmoja wao ni yeye mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala, wal akharani na waungu wengine wawili ni Isa wa umma wa ummuhu, ni Isa na mama yake, Mungu mke, itakuwaje mambo hayo? Mwanaelewa? Wa hum firqatun minan naswara, nacho ni kikundi katika manaswara, haba ni Israeli. Manaswara ni watu wa Isa hao, wale watu wa nini, wa injili, umeelewa? Wa ma min ilahin, Mungu anasema hakuna mola ila ilahun wahid, isipokuwa mola ni mmoja tu. Wa ma min ilahin, hapana mola yoyote ila ilahun wahid, isipokuwa mola ni mmoja. Wa ila yantahu, lau hawatakoma hawataacha, ama yakulun, kuacha hayo ambao wanasema, minatathilithi ya kumfanya Mungu ni watatu, ya kuwafanya waungu ni watatu, wayuwahidu wakampwekesha Mungu wakamfanya ni mmoja, la yamassanna alladhina kafaru illam yantahu, endapo hawatakoma wakaacha, ama yakulun kuacha ambao wanayasema, minatathilithi nako ni kumfanya Mungu ni watatu, wayuwahiduhu wakampwekesha Mungu kama tunavyofanya sisi, basi la yamassanna alladhina kafaru, umeelewa? Lakini atawaonjesha, atawagusisa Mwenyezi Mungu ambao wamekufuru, ai thabitu watathubutu au thabitu watathibitu, thabitu thabitu watathibiti ala alkufri, juu ya kubaki kwenye ukafiri ule ule. Sawa, minhum, kisha wana wao adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu, mulimun, yenye kutia uchungu, wa huwa naru, nao ni moto. Wa ilam yantahu, endapo hawatakoma hawataacha, ama yakulun, kuacha haya ambao wanayasema, nini, minatathilithi nako ni kumfanya Mungu ni watatu. Mnaelewa? Lakini hiyo tafsiri yangu anasikia kumfanya Mungu ni watatu, sio kuwafanya waungu ni watatu. Ukisema kuwafanya waungu ni watatu, kama nawe ushakubali hivyo, iwezekane kawa ni watatu au wawili, sema ni kumfanya Mungu, tayari Mungu ni mmoja, ushampokesha, umeelewa? Ni watatu. Mnaelewa tafsiri yangu? Lakini ni nakla hiyo babangu, sio kuona najisemea, hiyo inakili hiyo, umeelewa? Kumfanya Mungu ni watatu, wayuwahiduhu wampwekeshe Mungu, wayuwahidu wampwekeshe Mungu, hapo tutaelewana, tuelewana. Lakini wasipofanya hivyo, la yamassanna alladhina kafaru, watagusa, wataonja wale ambao wamekufuru, aithabitu wamethibita ala alkufuri, wamengangania ukafiri, wataonja minu miongoni mwao, adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu, mulimun, yenye kutia uchungu, wa huwa nar, nao ni moto. Afala yatubuna, basi jamani hivi hawarejei kwa Mungu, ila Allahi wa yastaghfirunahu, wakamtaka msamaha, vipi watarejea? Si watu wazuri. Bima kaluhu, mimma kaluhu, wakaomba msamaha, mimma kalu, kwa hao ambao wanasema istifhamu taubihi, ni istifhamu ya kuwatayariza, eh bwana nyinyi mmezidi, mtayari hamrudi kwa Mungu, lakini hawatarudi. Wallahu ghafuru liman taba, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumsamea aliyetubia, rahimun bihim, ni mwenye kuwahurumia. Twende. Mal masihu ibn maryam illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yaakulani ta'am. Sawa, undhur kaifa nubayyinu lahumul ayati thumma undhur anna yufakun.
Sawa, tunakwenda. Malmasihu, hakuwa Isa bin Maryam, illa rasulun kad khalat, madhati min kabilihi rusul, wamepita kabila ya Isa, mitume wengi tu. Huyu mbona kashikazani? Malmasihu bin Maryam, hakuwa Isa bin Maryam, illa rasulun, isipokuwa ni mtume. Kad khalat madhati min kabilihi rusul, wamepita kabila ya Isa, mitume. Fahuwa yamdhi mithlahum, na ye Isa apita mfano wao. Walaisa biilahin, walaisa si Mungu kama zamu. Wa illa lima madha, ila ni kwa yale ambayo yamepita tu. Wa umuhu swidika, na mamake ni mtu mkweli. Swidika, sihatul mubalagha hiyo. Fiila, melewa, sihatul mubalagha. Mubalaghatun, melewa, fisidiki, mamake amekoketea, amefika mbali katika kusoma ukweli. Ni mkweli, swidika, ni mkweli mno mwanamke wa watu. Hakupatwa na mume huyu, kazaa hivi hivi tu huyu. Kana, dalili ya kwamba ni watu, kana ya akula ni tuam. Mungu gani anayekula machaza? Mungu gani anayekula basmati? Mungu gani alaengisi? Hakuna Mungu wa hivyo. Kana ya akulani tuama, walikuwa Isa na mamake, wanakula chakula, kahairihima, kama wasokuwa wao watu wengine, minal hayawanati, wakijipiga nyama, melewa, minal hayawanati, miongoni mwa wanyama, hayawanati no si viumbe sote, melewa, kahairihima, kama wengineo, viumbe wengine, minal hayawanati, katika wanyama, mankana kathalika, ambao walikuwa kama hao, la ya nini la yakunu ilahan, hawezi kuwa ni mola. Mola ale chapati asubuhi na maharagwe, sawa jamani. Litarikibihi, kwa kule kupandanishwa kwa Isa, uoni kazaliwa na mama yake. Mungu gani anezaliwa? Mungu lam yalid wala myulad, ndio Mungu hamona ukazaliwa. Hata kama mama yake hakuwa na mume, lakini kazaliwa. Walum fihi, na unyonge wake. Wa mayunsha minhu, na ala ambao yanazuka kutoka na yeye, minal bauli wal khait. Mungu gani akojewae namna moja? Mungu gani aarishaye anyaye? Mungu wa vipi huyo? Maana hapo mitume pia wanya, shehe, sio kuona ukunya mpotu sisi tu. Mitume wanya wakojewa. Undhur, tazama, mutaajiba, hali ya kustaajabu. Kaifa nubayyinu lahumul ayati, namna gani nimewawekea wazi bani Israili al ayati, miujiza. Ala wahdaniyatina, juu ya upweke wetu. Manelewa lakini? Ala wahdaniyatina, juu ya upweke wetu. Kuna vumpwekesha kwetu sisi Mungu. Manelewa lakini? Sio kuna upweke wetu Mungu ni wa wengi. Manelewa lakini? Sio upweke wetu waungu ni wengi. Mungu ni muadhim nafsahu. Manelewa? Aweza sema hivyo. Inna anzalna. Manelewa? Aweza kusema hivyo. Sawa jamani? Kaifa nubayinu, vipi tumewekea wazi la wao? Sio lazima ubayinu, nimewekea wazi. Ana nafasi ya kutojikopa, Mungu akajitanua. Tumewekea wazi. Sasa utaingia mkenge ni wewe mwenyewe ambaye kutaka kusoma na haumeelewa, ukajifanya mbona waungu ni wengi. Sasa kuna wengine yao watatu kweli wakufuru hapo hapo. Mungu atunusuru na vizazi wetu. Kaifanu bayinu, namna gani tunaweka wazi au tumewekea wazi lahumul ayat, kuwekea wao aya miujiza. Ala wahdaniyatina, juu ya upweke wetu. Thuma nzuru, kesha tazama. Anna kaifa, anna bimana kaifa, vipi yufakun, namna gani wanapondoka. Yusrafuna anil haki, wanapondoka kuiacha haki. Makiyamil burhani, pamoja na kusimamishwa hoja hivi, pamoja na kusimama hoja hivi. Kul, sema, twende. Kul, atabuduna min dunillah, mnamwabudu asiyekuwa Mungu ghairi hii. Ma la yamliku lakum, ambaye hamiliki kuamilikieni nyinyi. Dharan wala nafwa, wallahu huwa samiu, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kusikia. Li akwalikum, maneno yenu. Alimun bi ahwalikum, afadhali hapo mwenye kujua hali zenu. Wal istifhamu lil inkari, na istifhamu ni ya kukanusha. Tuelewana walimu Inshallah, wallahu alam bisawab. Mwenyezi Mungu atujalie ni ahlul Qur'an, na tuwe tukiwa ni ahlul Qur'an inshallah. Hi.